Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mchana wa leo namshukuru Mungu kwa maana amenishikilia katika wokovu. Yes. Kwa majina naitwa Catherine Hanton. Nasema ni asante kwa ajili yote Yesu amenitendea. Mwezi wa Disemba mtoto waambie uliingia mahali hapo ukiwa mwana rika na sasa naona uko na pete. Tueleze Mungu ametenda nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niliingia hapa 2016. Yes. Nilikuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Amina. Lakini zaidi ya yote baba yangu alikuwa mgonjwa. Amen. Alikuwa amefura mguu. Yes. Na alikuwa amelazwa hospitali. Amen. Nikaja nikapata, ilikuwa ibada kama ya leo. Wednesday lunch hour. Amen. Akaombewa akiwa nyumbani. Nikaambiwa jioni ikifika mpigie simu. Yes. Na utapata ametoka hospitali, na kweli hivyo ndivyo ilikuwa. Makofi kwa Yesu. Anasema aliingia baada ya mchana kama hii, na pale alikuwa na mgonjwa pale hospitalini akiwa amefura mguu, na baada ya kuombewa akaambiwa pika simu, na kweli akapata Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Pia nilikuwa natafuta ndoa wakati huo, nilikuwa msichana. Nilikuwa nikipata kijana anatoka tu, ananyamaza tu anaenda, lakini nikawa namwamini Mungu. Yes. Siku ikafika nikapata kijana. Na tukafanya harusi mahali hapa katika madhabahu ya Jesus. Makofi kwa Yesu. Makofi ya juu, makofi ya juu. Alikuwa anapata vijana wanatoroka, wakiongea kidogo kidogo wananyamaza. Unaweza kuwa na hiyo shida, hiyo inakuanga ni pepo. Lakini baada ya kuingia kwa ya madhabahu kufanyiwa deliverance, yule kijana alikamata hivi hakutoka kwa mikono mpaka kwa harusi. Amen. Makofi kwa Yesu. Wakati Sauli alikuwa anaenda kutafuta punda ya baba yake, kumbe Mungu alikuwa amemwandaa Samueli kumpaka mafuta akuwe mfalme. Alikuwa amekuja kutafuta uponyaji, kumbe Mungu alikuwa ameandaa mambo mengi mbele yake kwa haya madhabahu. Na hivyo ndivyo ilivyo kwako kwa jina la Yesu. Endelea kumtafuta Bwana, usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla niingia kwa haya madhabahu sikuwa mzuri vile. Lakini nilipoingia hapa tulikuwa wambaya kuliko wewe. Usituone hapa. Tulikuwa kondotwai. Lakini Yesu amenibadilisha na furahianga sana. Tuendelee, ni ushuhuda. Watu wamebadilishwa na Yesu. Watu wameokolewa na Yesu. Watu wamedumishwa kwa ndoa na Yesu. Amen. Walikuwa mahali pengine. Tuendelee. Usitake kujua ni wapi. After kupata ndoa mahali hapa, barikiwa kupata harusi, tumebarikiwa na watoto wawili. Nashukuru Mungu. Makofi kwa Yesu. Akapata harusi, akapata ndoa. Juzi kuna muujiza Yesu amekutendea. Amefanya nini? Mtoto huyu mdogo alipata kuchomeka na maji. Nikatibisha kutoka Disemba, Januari, Februari, miezi 2 kaisha. Nikawa tunaona ni kawaida, ni kuchomeka kawaida, tunapeleka hospitali. Lakini nikaja hapa last week, kama wiki 2 sasa zimeisha. Nikaombewa, nikapewa siku 3. Yes. Na nikaja hiyo wiki nyingine nikaambiwa baada ya siku 3. Yes. Hizo siku 3 hazikuisha. Amen. Kidonda ilikauka na imekauka kabisa, na ilikuwa ni kidonda kubwa. Makofi kwa Yesu. Unapoona ugonjwa unapeleka kwa daktari na upone, jua sio ugonjwa wa kawaida. Anasema mtoto wake alipongojeka ama alipochomeka akapeleka kwa daktari Disemba, Januari hata Februari. Lakini ibada kama hii mwezi wa 3 akaingia lunch hour, akaombewa, akapewa siku 3 na Mungu kwa haya madhabahu. Anasema hakuamini, maana baada ya maombi kweli mtoto wake aliweza kupona. Nashukuru Mungu sana, hata nikimwangalia nashangaa. Hata yeye anashangaa, maana daktari alikuwa anampea dawa, anamwambia paka, na kweli akipaka aponi. Yes. Barikiwe sana. Amen. Na mzidi kumkalia Mungu.